Huku kuna kala kina mna hii. Mvua imenyesha mpaka inabeba mchanga. Hey, hii hali huku. Huku niko tofauti na kule kwenu. Huko maji kitoka, huko angalia kwa kuna manyasi. Huko kwenu hakuna mawe. Huko kwenu hakuna mawe. Huku sasa mawe. Leo nakwambia Nairobi mnafika saa kicheza Hapa mimi natoka kwa saa 11. Unafika saa ngapi? Unafika saa ngapi? Niko na rada ama saa 1. Alafu unaikuta saa ngapi? Hata mimi natoka hapa saa 11. Sasa hivi kutoka hapa tutoka hapa tutaki songo tule tutoka saa 7. Saa 10. Mimi nataka kutupita kama saa zile masaa ya kuna jam mingi kama hiyo saa 2. Nataka Arusha kwanza. Ha? Kuna barabara siko hapa na kaja. Imeingia. Zairo imeingia aje hapa? Niko ndio kwa mengi. Niko naenda kuchukua mawe. Mawe ama mawe. Anaona gari ya Kenya. Ana mafuli vile alifanya fala. Ingekuwa sasa hiyo nchi yote tunaingiliana. Hatuji kama kitabu. Sasa ile ni mji mgani? Kule inaonekana imejengwa kule ni Kisongo. John. John, kule kumejengwa sana ni mji mgani? Kule mbele. Ni Kisongo. Au ni Kisongo? Hapo sasa ni Kisongo mahali imejengwa hivyo ya Kisongo.